Rigiji, tulipatana mwisho lini? 18 years ago. Professor. Wanawake mwaka huu wanasaa kweli? Wanawake ni tasa. Ulisikia wa? Kwa nini? GMO. Kwani GMO iko na shida gani wa mama wakitumia? Akina mama watapata makende. What did you just? Akina mama watapata makende. Je, na kwa wanaume? Wanaume mwingine utapata matiti. GMO imetoka wapi? Kule Marekani. Kiongozi? Eh? Sai watu wa Kivu wanapelekwa wapi? Chakahola. Mzee acha kierere, sijakuuliza. Kwenda mbali sana wewe mjinga sana. What is wrong with you? Mzee umetoka wapi kwanza? Nairobi. Na umeandamana na kina nani? Mimi Uhuru Kenyatta. Eh? Kalonzo Musyoka. Eh? Wajakoya. Martha Karua. Rudi ulikotoka na usirudi tena. Tarudi tena. Nilikuwa ninaona tunaenda kukua watu. Lakini sasa ninaona tunaenda kukua watu bloody fucking. Yesu. Lakini. Lakini nini? Mimi naona hajasema vizuri, amedanganyana. Si ulisema tukikuchagua gharama ya maisha itarudi chini? Si ndio? Bona isirudi chini? Ah bana. Unye. Yeah. Unajua Jakoya amepitisha bangi bungeni? Watu wa bangi mko? Ala! Ala! Bangi! Bangi! Wacha nicheke kwa sababu